kuingiwa na uyope. Kono msichana anatoka hivi anakuja. Kufika hapa katikati. Eh? Hadi hapa katikati. Hapo. Amepotea. Hata mamangu mzazi. Hataki kuniona. Inauma hii maisha. Mimi siwezi. Hata hii bracelet nilijipa msaidi na kitu. Okay, I will explain it. Na bidhaa unajua kinyemileta hapa kuna kinyemileta hapa kuna kinyemileta hapa kushu. Si kuja tukukuwana.